Mama, hii ni crazy, isi homa, isi ushenzi, kazi ni kuroga, sijai kuwa lazy. We songa, wacha mapenzi, kila siku tana kumeza vitu heavy. Ni player kazi ni kugonga neti. Ndugu re, semaje? Kobie, umepotea sana ndugu. Nikuwa bro. Sikizi unajifanya umepata pesa na una shilingi, akaunti imekauka. Pesa. Cheki hizi kwanza. Hizi ni za mazishi hizi. Mazishi. Alafu uko fiti lakini? Smart. Uko poa? Uko wapi? Leo msipo wako mnapelekana? Mwanzo mimi nilikuwa tu meheri ya jo na maisha nimenipiga jo. Lakini Mungu tu Mungu yeye halali. Nilianza kazi ya avocado siku hizi. Kuna venye manzee hata biashara iendi. Usiku nenda nyumbani na 75 shillings ndugu. Rent na dai elfu tatu. Enye lakini ulikuwa unaishi ile nyumba ya baba tu mama? Bado naishi. Bado jamu? Bado ndio. Ndugu na wazazi wako kwa juu. Inakaka fivo. Watu wao wanatumia tu do. Wana kutumia do unatumia tu. Ndio tu kwa clubs tu. Wala makladi tu. Yes, kizi udangaraga lakini. Lakini sawa tu brother, ni maisha tu. Unajua ni Mungu anatupangia, sisi tunapanga. Sasa tungoje ya Mungu jo. Lakini nini? Dai wewe nini? Si madharau brother. Najua kenye nimefanywa ndugure. Sina story na watu mimi. Nani mimi? Si madharau. Unataka kunipiga nini? Kote wanaume. Labda nikugote na left ndugu. Zizi, acha ikae. Hata wewe. Iza bro. Cheki. Niko real ko death. Wanaume ni kwaliano. Wewe unanuka supu weka huko kwanza. Wanaume ni kwaliano. Sapole. Na mimi nakutetea. Sapole, mimi sina ubaya lakini brother chekini, kusema tu kweli hii maisha mahali imefika bro, nyinyi wanaume wa light skin mmetukazia maisha. So mahali nimekaa sitaki niwaone tafadhali brother. Una wivu? Azi usi wivu. Azi bro. Cheki. Unasema tu azi. Sasa unachekesha. Unacheka unajua kenye umefanya si ndio? Cheki brother. Unataka tukaibe? Mimi ndo nilikuwa kwanza, si ndio? Toa jamaa ndo tuongee mimi na biashara. Tuongee nini sasa na toa? Toa jamaa brother, mimi siwezi ongea. Siwezi ongea. Suto Azizi. Si moja wao wote wawili. Mwanaume light skin na mimi. Hapana, tuzi. Hapana. Cheki brother. Juzi. Kuna venye nilikuwa nimemedi tu hapo na cheki. Sasa kuna kademu kingine kazuri. Kayotiki kanaichi hapo ndani. Aka kademu nilikuwa nimetegea mzee nimeenda mtaani nikaogaoga. Kapafimpafim ya shoshoni mepiga kidiasi, unacheki? Sani niko nimetulia tu, kajamaa kametoka, sijika likuwa kametoka hapi, atika nanambia kametoka grao, kalikuwa kananuka jasho kifala, kajamaa, kajifaja sasa, tulia niseme kwanza utaongea, kajamaa kakakuja, kalikana mimi hapo, venye tulikuwa tumekaa, kakademu kakapita sasa. Sasa nilikuwa na time. Kwanza mimi ni kwanza unajua mimi nimeoa kifala. Nilikuwa kwa bafu 7 hours ndugu. Nimeoga na steel wire wewe. Kadem kakapita. Kaanza kumgotea niache. Kakona ufala. Si unajua watu wa Somali kalaanza kuningorea. Kaka kiereraka kanaruka kanamgotea niache. Kadem kama smile umeenda. Ndugu nimeenda mtaani kwa nimekula nare. Mzee ananiongelea sitaki story yake mimi. Sasa huyu jamaa cheki sasa kwa hiyo singeoja to make this zizi wewe ni mwanaume tume si mwana mimi ni mwanaume lakini hao mademo wanataka wanaume wa light skin na Mungu ametuumba hivi na tuna pesa ya makeup ndugu cheki nikuchambie to make the story short kuna kademu kingine kanangoja afadhali mimi na wewe tubaki hapa wa jamaa waende watu wale waagize afadhali mimi na wewe jamaa tubaki kae tu bro enda wewe watu kuna uivu kwenda huko mwanaume mstari si ngozi pereka huko kwenda huko kwa kwenda huko sawa umeenda wa jamaa bana wamenikazia maisha acha nikuulize kwa hiyo maneno tumebaki wawili. Sasa dem akikuja anachukua nani? Nini ya? Hiyo ni sure bet mimi wewe. Wewe mauzi mpaka mbele wewe mbele yako ionekane. Niulize, umewatch perfect match? Enyewe ama de? Tulia, enyewe. Enyewe ama simama. Enyewe ama de perfect match? Mbona usimame? Enyewe ama de perfect match ya tuchocha. Katu. Kadem kanauliza unataka mwanaume tuongee. Sikia, kadem perfect match umesema. Tall. Kadem kanaulizwa kanataka nini? Tulia usikie. Sabra. Tall black. Sasa wewe uko katikati. Kademu kanauliza unataka mwanaume gani? Ati katol.
dark and handsome. Ndio huyo mimi. Ndio hiyo. Tol, uko wewe ni mshot. Kwanza je brother kusema tu kweli. Unafanya kazi kampuni ya makaa wewe? Mimi ni najua hujazaliwa hivi, Zote tulikuwa tu hivyo. Hapana. Mimi nilikuwa kama mdogo, nilikuwa mweupe sana. Ai. Lakini baadaye nikuulize, juzi venye nilipita karibu na Kejeri, ulikuwa nasikia mkisikiliza ngoma za mazishi. Kwa nani amekufa? Ah, mimi ni watizot. Ai, baadaye nikuulize unasikilizaga ngoma gani? Unasikilizaga ngoma gani wewe kati ya hapa? Kati ya Genge to na mangoma za TZ. Kati ya? Mangoma za TZ na mangoma za Kenya. Kenya. Sema. Ai, wewe Kenya. Sema mori ubendi for China. Ai, pereka. Pereka huko. Hii ndio kwa inakwanga yetu. Pereka huko alafu unakwaga na wewe na unakwaga na ufala sasa unacheki sasa nikuulize kwa nini unabendanga TZ unja TZ kuna mademu wazuri wazuri kuna mademu wazuri wazuri kuna kadem kawe masebetu ha madem sasa kajamaa kara unasikia wale wa TZ wanaimbia tu demu wao wanaimbia unajua madem juu wanaimbia mademu wao juu kuna mademu wazuri wazuri unasikia tu si sura tu bali shebu na tabia okay Okay, now let's get to Morio Kwalu Bendi Vagina. Pereka ujiga huko. Ah, jamaa uko na uba. Sasa unasikia. Enyewe ndio maana kina Udomoranga. Sasa tuko na madem kama Akodhe. Demo nyo anakaa mwanaume. Enyewe, acha tu tufikie mtaani. Lakini sitapatana, brother. Patana tu. Mimi sinaga story. Mimi tafuta wako nitafute wangu. Enyewe, kweli? Utapata madem, wewe? Sawa, brother, utapatana.